Na nina shukuru wakazi wa Kirinyaga kwa jumla, kwa sababu mgeni wetu wa heshima wanaendelea kujisajili kwa miradi wa SHA, na chiefs wetu, assistant chiefs wetu, deputy county commissioners, assistant county commissioners, wanatembea kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, ili waweze kuelimisha watu na waweze kumwambia watu jinsi ya kuweza kujisajili. Na nina tunamonita kila jioni, kila asubuhi, na tunaweza kusema taarifa ya kwamba wananchi wako positive na wanaendelea kujisajili kujirejista kwa miradi ya social health kwa SHA. Huu mradi umekuja hapa kutusaidia. Kwanza umepatia vijana kazi, wale artisan wetu pia wamepata kazi. Nafikiri mmesikia wakisema hawajawahi pata kazi kubwa kama hii. Hiyo ni kuonyesha pesa imeingia mfukoni, imeimprove uchumi wa hapa kwetu Kirogoya na Kirinyaga. Wale vijana wamekuwa engaged, hatujakuwa na lot of crime because vijana wako busy na wamefurahia sana. Hili jambo ambalo tumeliingia la kusema Social Health Authority, kama vile mheshimiwa ameweza kuelezea, ni kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukinena na kusema mambo ya universal health cover ambayo tunataka kila mwananchi akapate quality health care na accessible health care pale katika mashinani. Na hivyo basi ni kumaanisha ya kwamba serikali yetu ikiwa imeungana pamoja na serikali za counties, tumeamua ya kwamba sasa ni lazima tuingie kwa hiyo jambo, ndiposa hata yule ambaye hawezi kujilipia aweze kupata na nafasi ya kulipiwa na serikali. Huu mradi umeanzishwa tarehe 1 Oktoba, leo ni tarehe 3, umezinduliwa katika kaunti zaidi ya 11. Ofisi yangu imekuwa kihusika kuendeleza jambo hilo, hata nilimtuma one of my deputies na one of my officers anaitwa hapa Sabuni, ili tuweze kuhakikisha kwamba tuna roll out. Kuko na shida ya transition kati ya NHIF na SHA. Kwa hivyo kutakuwa na shida kidogo tu, lakini itasawazishwa. Kwa sababu tumebadilika tu mara moja. Na ujue tulikuwa tunasonga mbele, mara inasemekana tumeenda kotini. Hii SHA iko na hazina tatu ama mifuko mitatu ya pesa. Kuna mfuko wa kwanza, hazina ya kwanza ambayo inatumika katika afya ya kimsingi, ambayo inatumika katika zahanati na hospitali zile ndogo ndogo, level 1 to level 3. Kuna level 6 ama ina 6 za hospitali. Regarding the cooperative and the micro, small and medium enterprise, which is another one of the 5 pillars, the government is committed to promoting growth and development of cooperatives under its bottom-up economic transformation agenda, the Better Plan. This is mainly happening through semi-autonomous government agencies, including the new Kenya Cooperative Creameries, that is NKCC, whose mandate is to procure high-quality raw milk, process and package and market it along its value-added products. Mobilization of actors in the economy into cooperatives, societies, including the registration of cooperatives in the 9 priority value chains of rice. So there are 9, please note them. 9, tea, livestock and beef, dairy production, edible oils, artisanal miners is a value chain, blue economy, and the artisanal fishing.